Tukasema ya kwamba waajiri wetu Teacher Service Commission tutaenda kuwatembelea kwa ofisi zao, tuambia kwamba sisi ndio walimu wa junior secondary ambao hawajakuwa shuleni, na tumekuja kuwatembelea kuambia kwamba sisi atufurahi kuwa tunapata shilingi 17 elfu 17. Kuna mwalimu anafurahia shilingi elfu 17? Hiyo ni pesa ndogo sana ya mwalimu ambaye amehitimu chuo kikuu na ambaye anapaswa kuwa ameajiriwa kandarasi ambayo ni ya kudumu. Kwa hivyo siku ya leo, baada ya kutoka kwa waajiri wetu Teacher Service Commission, tulisema wae tumtembelee mbunge wetu mheshimiwa honorable Kaleke, tukuja kwake tumwambia kwamba kwa sababu ni wale ambao wanakuwa pale kwa ofisi wakati bajeti inahundwa, aende hakikisha kwamba na wabunge wengine wote hakikisha kwamba tumewekwa pesa ambayo itatumika kutuajiri katika permanent and pensionable. Tunataka hilo mwalimu ama hatutaki? Tunataka. Leo tunataka mheshimiwa wetu Kaleke Mbioki aende hakikisha kuna pesa ambayo imetengwa ya kutukonfirm sisi wenyewe, kwa sababu sisi tumetengwa. Mwalimu amekasirika, mwalimu hajafurahia, mwalimu amewekewa mzigo mkubwa, na mwalimu au karibu kufa. Ndio tunasema ya kwamba punda amefanya nini? Amekufa. Punda amekufa. Na tunahakikisha ya kwamba, na tunasema leo, tunasema ya kwamba sisi hatuendi shuleni kufunza. Na sisi kama JSS just tunasema kuwa hii mshahara ambayo tunapatiwa ya 17,000 ni mshahara ambayo haitoshi. Ukilinganisha na zile shida ambazo mwalimu anapitia pale shuleni, ni shida ambazo walimu wanapitia kila siku kwa uchungu mwingi sana. First of all, ukianza pale staff room, chai tunalipa, chakula tunalipa, mambo mengine tunalipa, transport tunalipa, mtu ako shule ya mbali kutembea kufika huko, it is very costly for the teacher. Na sisi kama walimu wa JSS tunasema enough is enough. Enough is enough. Sisi tunasema tumechoka, serikali iangalie. Come this budget, we must be allocated funds because we are Kenyan citizens and we need a good life. We need a decent life. Teaching is a profession that must be respected. Na tunafaa tupatiwe a decent life. Hizi shida tunapitia in those schools ni shida unimaginable. You can imagine mwalimu wa degree unapatiwa 17,000. 17,000, you cannot even cater for anything. Ni kukula tu. Some of us have their lives have stagnated. Hakuna mahali tunaenda. Tumekaa tu, watoto wako shuleni, we are supposed to pay school fees. We are saying tumechoka. Punda amefanya nini? Punda amefanya nini? It is now or never. Mashina tunapitia, we have numerous problems. Zinatoka kutoka hapa mpaka huko River Limpopo. We are experiencing a lot of problems. We cannot cater for our needs. Rent tunalipa, ukikuja bills za maji, bills za stima, kukula pale nyumbani, wengine wako na watoto, wako na wasichana wa kazi, wanaume wengine wameshindwa hata kuweka ndoa zao vizuri. Tunasema tumechoka. Tunasema tumechoka. Hii maneno must iangaliwe na serikali, and we are appealing to the national government that teachers are tired. A demotivated teacher is equal to a frustrated student. Na tunasema matakwa yetu iangaliwe. Yes. Thank you. Thank you. Aya, niombe to Murion Ginjero, mwalimu wa JSS, Majira Primary. Tiyohoto reaga, taarimu ba JSS, kuya kuera our MP, no, to know a representative, what you asmara, that babati nara ke bunge bado tetere, babati utu tetera, kenda tuandikwa to permanent and pensionable. Ngogeno tuamiritire kuma last year, 2023, tuwa mwaka wadira, na tuere tuwe, contract ya kathira tariki 31, December 2023. Lakini, ukurokera TSC, ba tuere ya tuwe extension. Extension which means, tubati kwa extend kaire, tuendele kuthina, mwanka ongeo dhire mwanka wa 2024. Turu watere, tiogo chukuru toti chokete. Toti wachoka chukuru. Chukuru toti choka nonto nari madena ke toko krokera. Otie mwalimu ga choka chukuru onari mo ba kubanga go choka. Ari mo bara toka bagera chukuru. Conference pia.
Comrades power. Comrades power. Nara ali mubara beno even enter a warning that we are going for them. Smoke out. Lazima watoke zida shule. Sababu, those are traitors and we are not going to condone traitors. Katu gatere, achiari nabo, iba ike anabao mechi. No, nto na ara ana chukuro tiengo iba ene ono. Nto watiendoa. Achiari iba ike anamuchie, achiari inyabo iba umire striti ini, iba tika kweneriwa ana kwenkoke ekoruteka shukuru. Kwege la kieno. Beti na nara, kodongoza, kuchetha kakuro, na korea... Korea la komia. Tueba doru. Kyo tole alimo, toru gatere, totiki nyachukuru, na kana enkele warning and teachers. Kana enkele warning and teachers. And teachers, iba tiga ototomira messages, siya threats. We are not going to buy their threats. We are not going to buy their threats. We are standing firm. Toke choka chukuru nuanga on permanent and pensionable. Otie bonge. Toluga tiyo tuyalimu baju na sekondale. Tutuku watole bakenu, tutuleta monono ntubwa. Toi dirana umitandaoni, kano na uwe ange, atongole peto bala tuwe dulele. Kana bala peba nenkela wela nila isu yeto President William Ruto. Toki ambage na CS Education. Machogu, niwe mtulo wengwa ambita kutukia wela bula wabwa TSC. Teacher Service Commission ya batele kutuwe kia ndekaka alimu. Tiyoto kile lagano ntutule anda internship, neto kumuona ena baaloa jia permanent and pensionable. Ilia ikuneka ni amadhikoni. Neto wani nenda tuta tuta jiona. Tuaniwe. Aledo wana baaloa akaneka ni amadhikoni jia kuandeka alimu permanent and pensionable. Unaweza kile atokole bubu angeo na masenitas na magovernors, una MPs, neba kutapena baaloa poko nenka nila waka andeka anto permanent and pensionable. Daira tiyoto kile anda internship, tunogete, todori, na tuwe bainyeria mono. Thank you.